Asanteni sana. Asanteni sana kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Kuna kitu hapa nasikia mnaongelea mambo ya Kalonzo. Ndio kusupport Kalonzo ni mzuri. Lakini watu wa Jakaranda naona nyinyi ndio mnakaa kama watogo. Juu mnasahau haraka. Mnasema nitupigie Kalonzo 2027. Mbona mnaipeleka mbali? Si Kalonzo sahi anasema Wakamba wameamua kuenda maandamano. Ben, mimi napea Raila Molo Dinga advice na wajaluo wote wenye wako hapa. Tusipeleke Kalonzo, enyewe Kalonzo amekufa na sisi miaka 15. Wakamba wameenda maandamano juzi tumeona wamebomua mlolongo wakafanya nini. Kwa hivyo mimi nilikuwa naonelea. Tusipeleke Wakamba mbali, tulipe Wakamba deni sahi. Wakamba, Raila alishinda na akanyanganywa. Endeni mchukue hiyo uongozi. Mukisha chukue hiyo uongozi, mukae kwa hiyo kiti mpaka 2028. 2027 ikifika, muache Raila asimame. Kwa sababu nyinyi sasa hivi mnasema atiwasupport 2027. 2027 na bado ng'ombe yetu bado nyama yake hata haijachinjwa vizuri. Si kwanza basi waje tuwasupport, mkae mbele yetu na mawe, nyinyi tukae nyuma, alafu tuwasupport, kwanza tuchukue hii yenye Ruto ametuibia. Kwa hivyo mimi naambia wajaluo wote wenye wako hapa, msikatae kusupport Wakamba. Tukubali kusupport Wakamba, lakini sio 2027, ni 2022. Ambia Mkamba mwenye ukando yako ya kwamba tulishinda.